kwenye maisha. Huyu bwana ana roho mbaya sana. Labda leo nikwambieni huyu bwana. Usimuone hivi sio swala nini ibada. Maneno mawili akiojua na andisho habari anakimbilia dua nyingi mdomoni kwake. Jamaa huyu. Jamani, tuombeni labda tuseme nini? Tuombeni uhai mtayajua ya huyu. Huyu mtu ana roho mbaya sana. Unajua anachokwambia mnaona kama masiara tuko kwenye comrade. Lakini niko live ujue kwenye kidunia huyu mtu. Na mtayajua tu mengi si sasa. Kama tumeyajua ya ule bwana wapi gine kule. Sina kuyajua ya huyu. Mtayajua. Isa, usimwambie mtu una njaa, ni hela zangu za ofisi. Nipe dola kwenye. Isa. Ah, sema kwanza nisikie na roho. Nikusifie una nini una roho nzuri wapi? Una roho mbaya. Una roho mbaya Isa. Haya, ngoja nikupae una roho nzuri tufanye hivi. Haya, ana roho nzuri angalieni. Una roho nzuri. Milioni Isa. Ana roho nzuri na wewe. Haya, ana roho nzuri. Ngoja nimuone. Haya. Jumba uko na baya. Ana roho. Ngoja nione ana roho nzuri. Tulia, watu watajua una roho nzuri kweli. Na roho nzuri. Sawa. Isa, usiniambie una roho nzuri. Nipe hela. Isa, nipe hizo barabendi zote. Isa, barabendi. Kama mimi mtu mbaya zamani nilikuwa simba au nyati. Toto, hivi naisha sasa. Nani? Aisa, mambo asifu shafanya long time ago. This is God people day. Hey, enzi zao kwa Tabora unalima mpunga. Si mafetelani Isa, unashanga kupiga mapigo kutaka. Miaka manyanya hizo zipo zipo manyanya. Nimekuonyesha tu kama mimi mtu wa long time ago. Eh, mimi veterani, nimekuonyesha tu leo kama mimi ni kwa mkali dunia hii. Kipindicho na baba yake. Afe kipa afe beki. Zamani ukimwona Dotto wewe utakita na kumuona. Mungu wewe muzaifu. Eh, Mungu mnyoshe. Jamani haki yangu hii. Leo nimemwonyesha kama mimi kweli nilikuwa mnyama ndio nimemwijia hivi katoa. Alikuwa apokea simu. Kazi yake kunipostia tu wewe. Baadaye mtajua jambo lake. Chokoza kweli wewe fulani unarudia nazo nyingi kila siku na chana hizi jamani. Mimi ndo naziuza barozi. Oya bila kusahau wanangu weekend hii inaokuja. Kwanza leo tuko pale Masai Club Kurasini, kuna mtu bingwa kabisa mnamjua nadhani. Nyoshi Lisadati. Mzee wa kudengua, mzee wa kulinga. Sawa bwana. Wiki ijayo Jumamosi. Sawa bwana. Ndio yuko mdogo wangu nani Christian Bella. Yaani Masai Club sawa bwana. Imenuka kimeamka tena. Fika mapema uwai Kurasini Masai Club. Ndio sehemu ya starehe na ndio sehemu inaongozwa kwa kubamba. Sawa bwana. Temeke nzima iko hapo, Mbagala nzima iko hapo. Sawa bwana, uwasibu nzima iko hapo. Waelezi nzima iko hapo, taifa nzima iko hapo na kwa saji. Watoto wakali wote wa chuo wako hapo Masai Club Kurasini. Leo yuko mzee wa masauti Nyosha Lisadati. Kesho kutwa Jumamosi mapema yuko mdogo wangu Christian Bella. Nani kama mama? Msimu wa mama. Oya, unakosaje Masai Club Kurasini wewe? Imeamka tena usingoje kusimuliwa. Watu wa chuo ndio usiseme. Yaani ukifika unakunja hizi. Hai, yani siku hiyo hai ndo zinaongoza hiyo Masai Club. Kurasini hapo leo na Jumamosi. Yani hapo zinaongoza hai tu wasomi hai. Wasomi hai. Unakosaje? Fika mapema Masai Club imebamba tena Kurasini jamani. Usingoje kusimuliwa. Mambo yote yapo huko. Sehemu ya kunywa divai, sehemu ya kumwagilia moyo, sehemu ya kutulia, sehemu ya kutuliza stress. Wai Masai Club Kurasini. Watu muhimu wanaopiga pale. Unakosaje? Nyoshi ya Sadati. Unakosaje Christian Bella nani kama mama mdogo wangu wa faida. We, usingoje kuambiwa. Wai Masai Club ndo habari ya mjini. Ndio maisha yetu haya. Paka tunalinga namna hii nini? Uyo kichogo unaona donge. Comment basi ni fly. Comment basi nikupe chochote. Kelele zote imechukua mlingoti umwenzio. Haya wewe mwenzangu. Mimi nimechukua mlio. Mlio huu kelele zote. Wewe ni mtoto wa Dodoma tani around. Tuonyeshe ulicholisi kwa mamako. Tuonyeshe. Dodoma imesimama haijasimama? Imesimama. Chako ni chako imesimama haijasimama? Imesimama. Tumevamia Dodoma kwa sababu ya uwekezaji. Tajiri chidi yake amekwambia Mwijaku unapata safari nyingi za nje, unapata hela. Njoo Dodoma uwekeze. Nikamwambia naye njoo tununue nyumba. Tumekuja kununua nyumba.
Tumekuja kununua. Official na itani around tuonyeshe. Wadogo zangu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Tafuteni hela. Narudia tena, tafuteni hela. Vitu vizuri vipo vinataka hela. Kabisa mdogo wangu. Uliambiwa usome ukakataa. Uliambiwa usome ukakataa. Tafuta hela. Anaitwa Official Nai, sema. Official Nai. Sema. Official Nai. Semeni hala. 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 Anaitwa Official Nai. Mtoto mzuri huyu hapa. Yuko Dodoma kwa sababu ya uwekezaji. Amekuja kutafuta eneo, ametafuta eneo na chidi yake akamwambia njoo nikupe eneo na ujenge. Kwa hiyo ndio kilichomleta hapa. Anaitwa Official Nai. Mama yenu mdogo, mama yenu? Huyo. Waonyeshe ulichotoa kwa mama yako. Tandara. Haya. Haya. Mambo ya Dodoma, mambo ya Hey. Asanteni sana, wacha nimpeleke akapumzike. Ngoja kwanza. Baba uliambiwa soma. Anaitwa Official Nai. Yeah. Mama, Mungu akupe maisha marefu. Sogea mbele mdogo wangu. Hii ni gari. Niko na Official Nai namrudisha kwenye gari apumzike sasa. Yeah. Dogo toa boda boda. Nenda tu we msogezee atasogea. Hai jamani. Ingia ndani. Chiari huwa nimelifungia ndani. Kwako. Huwa nimeshalifungia ndani. Wengine wanauliza la kwako. Niwakumbushe tu tumekuja Dodoma kwa sababu ya uwekezaji. Tumekuja Dodoma kuhakikisha kuwa na sisi tunakuwa sehemu ya historia. Mdogo wangu uko vizuri umejipata. Sema hala. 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 Watu wa maana kabisa. Watu wa maana kabisa. Watu wa maana kabisa. Hamna UTI. Lazima. Atulie pumbavu yule. Semeni hala. Yani chizi ni hatari wewe. Malaika, malaika, mbona una haraka? Mwijaku, kelele basi. Ngoja unakwenda wapi? Subiri, naenda Dodoma. Kwani sasa umesikia kuna sale? Na shilingi 5000 tu. Jamani, vunja bei 5000 tu unaondoka na jinsi fulana, t-shirt, sijui nini, nguo za mtoto za mkubwa na tunaelekea kwenye Christmas na siku. Tunaenda gari ile pale. Malaika ngoja kwanza. Unaendaje hivi? Maini malaika. Tunaendaje? Hello. Tunaendaje malaika? Hala! Tunaendaje? Jamani watu wa Dodoma siyo! Niliwaambieni, vunja bei ni tajiri. Unachukua chochote kwa shilingi 5000. Mimi na malaika tutakwepo pale Dodoma kuanzia kesho. Jumamosi, Jumapili ndio tunarudi Dar es Salaam. Sema hala! Hala! Twende Dodoma.